teremka na huko chini. Tunaenda tu mpaka chini. Veni ama tuende hivi bana. Tuende na huku. Umepata ingine? Eh? So fanya. So, but huwezi piga mtu ana. Tuende tu na chini. Vini turudi na huko. Na habari yako? Sasa ona. Sasa tutafanya namna gani? Umeona nyonde? Basi tuende na huku chini, tuende na huku chini. Na sasa na tukipata sasa ensure tukipata lazima tuko na nini, tuko na kiberiti. Tukipata but lazima ziwe kama nyonde 20 hivi ndio itutoshe. Alafu tuende hivi huko chini. Sasa huku ni kutembea. Huku ndio tunasemanga side za Kware. So hapa ndio kuna hiyo mto yenye imechukua Kayole nzima. Kayole is in Embakasi. So hii ndio imechukua uchafu yote ikiteremsha huku chini. Ikiteremsha chini ikiungana na ile ya Njiru huko side ya Ruai. Sasa tuende huku mbele. Hebu tuende na huku mbele kidogo. Alafu ni tutatoa, twende tu. Tutatoa, inafaa tutoe ile original sound. Alafu tutengeneze sound ingine, si ndio? Umeona ingine? Ai. Okay. That is a miss. You are not a good hunter, bwana. That's a miss. How can you miss twice? You use one bullet for one. Sasa wewe umesema, let us go. But ensure that tumeipata. So that stream still continues down here. And when you look at the upper part, then the upper part is whereby we have the worshipping site, which I've been bringing to you. And the other side has some buildings. So hiyo side ingine inaenda side ya Utawala. So let us continue with our mission for today, which is to at least get a bird. Vini, huko itakuwa mzuri kweli. Ona Vini, huko watu wanaendanga. Acha twende huko kwanza. Twende huko.
So aina hapa ni kama tuna bahati. Wewe tutalala njaa bwana. Wewe brother dereva, tutalala njaa, hebu ongea na watu. Tutalala njaa. Tunatafuta. Sasa tunatafuta tukienda na msadi gani? Twende hivi. Na yansha tusilale njaa. Ugali ndio tumebeba njia hiyo. Ama ambia watu, ambie maybe tutaendelea kesho, ndio tunaona tunafika mwisho. Tumezaliwa Kayole, tutamalizia hapa leo. Kufika mwisho tutapata kitu yoyote ya kuhunt kama kawaida. Acha nikuulize, hatujapata ama wewe ndio ujui kulenga hizo vitu? Najua, lakini ni vile tu tumekosa. Haya basi, sawa. Acha basi. Sasa wewe utakubali kukula ugali peke yake ama juu sasa tujapata tukule tu ugali hivyo ama tutafanya namna gani? Tutakula tu hivyo juu tutapata, kuna zingine ugali juko naona zingine mingi na tuwezi vuka. Na tukienda unaweza vuka tunaona mimi. Sasa ona dereva, mimi naona hapa unatudanganya. Basi twende na huko chini kidogo, ama tuende hapo chini kidogo. Sasa huyu ndio dereva wetu wa leo. Ye leo ndiye amekuwa na Vincent ametuletea hunting, birds hunting for today. So Vini kuja tukae huku, alafu ama kaa tu hapa. Umeua? Hiyo ni lizard. Sasa unapiga lizard, tutakula lizard. Sasa kaa hapa, alafu sasa tuongee kidogo, alafu tumalizie. Sasa mimi nakuuliza na wewe wewe unajibu. Juu wewe sasa ndio unaongea na watu, si ndio? Na sasa wewe unawaambia ukweli. Sasa kwanza utatuambia majina yako. Jina langu ni Vincent Chiang. Na mimi napenda hunting. Kwanza acha kwanza. Tunaenda, mimi nikiuliza jina wewe unanijibu jina yako pekee. Sasa nikikuuliza jina unaongeza kitu kingine. Sasa tuseme wewe ni Vincent Otieno, si ndio? Ochieng. Yes, Ochieng. Haya. Uko class ngapi? Niko grade 4. So grade 4 hiyo ni class 4 ama sasa inaitwa siku hizi ni grade? Kwa Kiswahili unaweza ita grade la 4. Kwa English ni grade 4. Kwa English ni grade 4. Yes. Alafu kwa Kiswahili ni class 4. Ama darasa la 4. Yes, darasa la 4. Haya, sasa wewe umetuambia uko na mambo mengi utakuwa unatuletea kila time. Sasa we sana ile hobbies yako, vitu zenye unapenda kufanya after school, ukishatoka shule, ama vitu zenye unapendanga kufanya either shuleni ama ukitoka shule, wewe unasaidianga wazazi wako namna gani? Mimi nikitoka shule naosha vyombo, nasaidianga wazazi wangu kufanya biashara na wao. Naongea kwa sauti. Na pia shuleni nasaidianga mwalimu wetu kuvuta ubaoni. Na pia kwa hivyo sasa generally tuseme wewe ni mtu mwenye anapenda kusaidia watu, si ndio? Yeah. Sasa hiyo ndio mzuri. Inafaa hata Biblia inasema namna gani watoto lazima waheshimu wazazi wao, si ndio? Yeah. Na pia wazazi wasidhulumu watoto wao. Na hivyo ndio inatakikana, na ndio maana Handshake TV inatuletea vitu tofauti, mambo mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi,
hatuko side moja sana tuseme za ati tuko side moja pekee, but tuna cover area mingi juu tunataka tulete the real life situation to apply, tuone ni nini na nini ziko juu ni maisha yenye inatuhusu sisi wote, si ndio? Sasa uko na watu wa kuwasalimia leo? Tuma salamu kwa watu watatu wanne hivi pekee. Mimi kama Vincent naweza salimia madela wangu. Ati Madela. Madela. Madela ni nini? Madha wangu sasa. Ngoja. Siku hizi madha anaitwa Madela. Haya, sawa. Namsalimia. Na baba sasa anaitwa? Na pia baba naweza msalimia. Baba anaitwa sasa Fadhela. Fadhela wangu anaitwa. Sasa. Na pia namshukuru sana kuniweka uhai, na pia Mungu atubless na familia yangu. Na Mungu asa atubariki, si ndio? Na zote tunasema amen. Alafu tunaambia watu keep watching and subscribing Handshake TV. Be blessed.